wale mabingwa wa burudani town, Five Brothers Entertainment wanakuletea lile tamasha namba moja linalozikutanisha familia pasina bugdha yoyote Tanga mjini, yani Eid El Fitr Fete, ambalo litafanyika siku kuu hii ya Eid El Fitr kuanzia Eid Mosi, Eid Pili na Eid Tatu. Sehemu ni ile ile, tulivu katika viwanja vya Mkokwani Stadium, ila shamra shamra za safari hii ni kiboko kabisa. Kutakuwa na mabembea kisasa kwa ajili ya watoto, snacks, snacks and bites za aina zote, ice cream pala, mishkaki mujarabu itapatikana kwenye Eid El Fitr Fete hii, michezo mbali mbali ya watoto, na watoto watatunishiana msuli katika vipaji tofauti tofauti. Burudani nazo ziko sehemu yake, muziki bab kubwa, wasanii bab kubwa, show nazo on stage zitakuwa ni bab kubwa, kuanzia saa 10 kamili kwa kiingilio cha shilingi 1000. Imeletwa kwenu na Five Brothers Entertainment.